Safi, mtazamaji, kabla hatujaendelea, nataka kwanza tusikize hii video pamoja, halafu tutakuwa tunaizungumzia zaidi. President, atuamini ni wewe Ruto moja ambaye tulikuwa tunajua. Atuamini kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kenya tulikuwa tunatarajia kama wa Kenya atuchapata mpaka saa hizi. Tulikuwa tunakuaminia kwa kila kitu. You give people ops. Kumbe ilikuwa gunmanship, Mr. President. Why? Why, Mr. President? Eh? Why? Ujayaongea hata kwa na Mheshimiwa Rais William Samoe Ruto, nataka unisikize vizuri sana. Pia nataka kama itawezekana Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga, nataka unisikize vizuri sana. Ruto, ulikuja hapa Nakuru. Uliomba kura, ukatudanganya ya kwamba unaenda kufanya what we call bottom up. Nataka nikuulize swali Mheshimiwa Rais. Ulisema bottom up, unataka kusaidia watu kuanzia chini. Ni bottom gani Mheshimiwa Rais ambapo saa hizi bei ya sukari imekuja 200 na kitu juu? Bei ya unga ni shilingi ngapi Mheshimiwa Rais? Wewe ulizunguka Kenya hii na matusi mingi sana. Sisi tulikuheshimu na tukakupea kura jamii zote. Lakini saa hizi umetutesa Mheshimiwa Rais. Nataka nikuulize swali. Na kama unanisikia Mheshimiwa Rais, nataka kabisa ujibu wa Kenya, hata usinijibu. Sisi tulikupigia kura Kenya mzima. Saizi umesunguka Kenya mzima ukipiga kifua ati unataka kupitisha ile kitu tunaita financial bill. Unataka kugandamiza Mkenya. Ukasema mamba mboga, ukasema sijui watu wa boda boda. Saizi watu wa boda boda ndio unawalazimisha walipe 3% ya mshahara yao, ama hatujui hata inatoka wapi, ukuje ukajenga nyumba. Unajenga nyumba na hakuna kitu kwa tumbo. Mheshimiwa Rais, hiyo ni makosa kubwa sana. Na ninataka nikukumbushe Mheshimiwa William Ruto. Pale United States of America, Mheshimiwa Donald Trump aliongoza. Lakini baadaye alifanyiwa nini? Alienda nyumbani. Sisi kama wa Kenya hatuwezi tukadanganywa tena. Tuko na akili. This time round we are going to revisit hii maneno Mheshimiwa Rais. Pia kama Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga ananisikiza, sisi tuko nyuma yako raundi hii. Siasa ya ukabila katika nchi yetu ya Kenya tumekataa. Tumeona ile kazi Raila Odinga amefanyia nchi hii. Ametetea na anaendelea kutetea. Mimi nataka nikushukuru Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga. Na nisipo kukupea kitu, Mwenyezi Mungu atakupea kitu. Lazima tuambiane ukweli. Mimi ni mkale kabisa, mkale original. Safi, mtazamaji, kama vile umesikia hapo, watu wanazidi kulalamika kuhusu serikali yake bwana William Samoei Ruto. Na sana sana watu ambao wanalalamika sana ni watu kutoka uko nyumbani kwake uko Rift Valley, au ndio watu ambao wanalalamika zaidi. Na ni watu ambao walikuwa wanasema kwamba, ama ni watu ambao walikuwa wanalalamika wakati supporters wa Azimio la Umoja walikuwa wanafanya maandamano. Lakini sasa hivi ni ndio watu ambao wanaendelea kulalamika zaidi kuhusu serikali yake bwana William Samoei Ruto, wakisema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wanathani asivyo rais amebadilika ghafla, jinsi ambavyo walikuwa wanamtarajia hata kuja kuwasaidia, mambo imekuwa tofauti. Na mtazamaji, kama nikikuwekea, kuna video nilikuwa nimekuwekea hapo nyuma kidogo, wafuasi wa Azimio la Umoja walikuwa wanasema kwamba kama William Ruto atakuwa mbaya, basi sio ama sio watu wa Azimio la Umoja watasikia ugumu wa maisha, ni Wakenya wote kwa ujumla, wale ambao walimpigia kura na wale ambao hawakumpigia kura, kwa sababu hakuna sukari ya supporter wa Azimio la Umoja na sukari ya supporter wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo sasa hivi ndio mambo yanazidi kuchemka tena zaidi. Hata nilikuwekea video ya baadhi ya bunge la wananchi pale Jakaranda wakisema kwamba sasa hivi hawatafanya tena maandamano, watangojea wale supporters wake Rais William Samoei Ruto wafanye maandamano, kwa sababu walikuwa wanajifanya wakisema kwamba ama walikuwa wanazungumza na kusema kwamba wanataka ama wanafanya makosa wakati walikuwa wanafanya maandamano, wakiwa accused wakisema kwamba wanaharibu mali ya watu, wakisema kwamba wanafanya makosa. Lakini sasa hivi wameanza kuona faida ya maandamano, na wanasema kwamba sasa hivi kama maandamano ikianza tena siku hii ya leo, wale wafuasi wa Kenya Kwanza ndio wataachiwa kwanza wafanye maandamano, hili nao wasikie njiza ambavyo wale wengine walikuwa wanasikia, kwa sababu walikuwa wanaongea sana wakati wa maandamano wakisema kwamba
William Samoei Ruto, ama wa supporters wa Azimio la Umoja wanapenda kuharibu mali ya watu na wanapenda sana maandamano. Lakini ndio hivyo sasa, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi. Sasa hivi watu wengi kutoka huko nyumbani kwake William Samoei Ruto wanaendelea kulalamika wakisema kwamba sasa hivi serikali imeharibu kila kitu, na vile walikuwa wanafikiria kijana wao William Samoei Ruto sasa hivi amebadilika na amekuwa watofauti sana na wakuwa wanatarajia kuona mambo kama hayo. Lakini ndio hivyo, ningependa pia kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, kama wewe ni supporter wa Azimio la Umoja ama wa Kenya Kwanza, na unaonaje serikali ya bwana William Samoei Ruto, jinsi ambavyo walikuwa unatarajia ndio inaendelea kufanya, ama mambo yameharibika hapo katikati na ukaweza kushangaa jinsi ambavyo hao nimekuwekea hapo nyuma wameshangazwa na uongozi wake bwana William Samoei Ruto. Mimi najulikana kama Jetan, hii ni Jetan Daily Politics. Tutakuwa tunazidi kuangalia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kutokea ndani ya serikali yake bwana William Samoei Ruto, na tunakujulisha hapa hapa Jetan Media. Cha msingi, hakisha umejiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, lakini pia turn on notification ili usipitwe na habari ambazo tutakuwa tunaziandaa kwa ajili yako hapa hapa Jetan Daily Politics. Kwa sasa, bye bye.